Ndugu zangu wa Tanzania, naomba nichukue nafasi nzuri sana kuweza kuambia jambo hili juu ya hukumu ya Tundu Lissu. Hukumu ya Tundu Lissu katika kesi yake ya uhaini, ambayo sasa hivi kesi hiyo iko Mahakama Kuu chini ya Jaji Ndunguru. Nataka niseme kitu kimoja: hukumu yoyote itakayotokea kwa Tundu Antipas Lissu ni funzo kwa wanasiasa chipukizi, ni funzo kwa wanasiasa wa ngazi ya kati, na ni funzo vile vile kwa wanasiasa wabobezi na wazoefu waliomo kwenye nchi yetu. Taifa lolote lile linapokuwa na dola ambayo imekita mizizi, huwezi kuiondoa dola kwa kutumia nguvu yako, yani nguvu tu ya kawaida ya kibinadamu. Dola siku zote kama unataka leo chama fulani, kwa mfano Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kiweze kushika dola kwa kuibadilisha CCM, lazima kuwe na mikakati midogo midogo, mikakati ya kati na mikakati mikubwa zaidi. Hauwezi kutumia mikakati mikubwa zaidi kukiondoa chama ambacho kimeshika dola, na ndio kile ambacho kinafanywa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema sasa hivi. Usije ukadhani kwamba Watanzania hawajakifanya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuwa ni tumaini lao. Wako Watanzania ambao wana itikadi ya kukiamini Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na kitaja Chadema kwa sababu ni chama ambacho kimeonyesha impact. Leo hapa kutokea mkutano wa Chadema tu mara baada ya mambo yao ya mahakamani kumalizika, alafu kina Heche au kama Lissu akitoka aitishe mkutano wa wananchi, utaona kabisa Chadema kinakuwa na wafuasi wengi. Kwa hiyo msingi wa kuanzia wanao, ila wanakosa busara na hekima. Hili ndio tatizo kubwa la Chadema. Nini maana ya hekima? Hekima ni kuweka kitu mahala pake au kufanya kitu kwa wakati wake na katika mahala inavyostahili. Sasa leo kwa upande wa Chadema wanadhani kwa kuwa na ile nguvu ya umma walio nayo, ya kwamba penginepo katika umma wa Chama cha Mapinduzi na wao wamechukua robo ya Watanzania wanaowafuata wao, wakajenga imani kwamba sasa na wao wana uwezo wa kupindua, yani kushika dola kwa kutumia nguvu ya umma au kutumia nguvu ya midomo yao. Hii ndio tatizo la Chadema. Kama wataamua watumie hekima, busara nyingi, kwa mfano wangekubali kushiriki uchaguzi almost, hata kama wasingekuwa na viti vingi vya ubunge bungeni, ili lazima tu kuna majimbo ambayo yangeonekana hii ni ngome ya Chadema. Sisi wasingekubali kuonyesha umwamba wachukue pale. Ina maana hata kama wangechukua, ingejulikana tu kwamba kuna mbinu chafu zimetumika, kwa sababu asili yake jimbo hili linafahamika kuwa ni jimbo la watu wanaoitaka Chadema. Lakini kwa sababu ya kuonyesha kwamba no reform no election, wanadhani kwamba mabadiliko ya namna uchaguzi unavyoendeshwa yanaweza yakabadilika ghafla tu au kwa kutumia utashi wao wa kinguvu. Unajua, yako mataifa ambayo yamezoea damu kunuka. Mtanzania aliyezoea amani, umwambie leo kuna namna yoyote ya kunuka damu, bwana, huyu Mtanzania bado hajafikia level hiyo. Hadhi hiyo ya kupambania kwamba niko tayari nitoe uhai wangu kwa sababu ya kukamilika kwa mpango au kampeni fulani ikamilike, Mtanzania huyo bado hajapatikana. Sasa na nyinyi mnataka mabadiliko, kuwasaidia hao Watanzania ambao ni waoga, ambao nyinyi mnasema ni waoga kutokana na falsafa zenu na kampeni zenu mnazopiga. Hamwezi kuwapata kwa mbinu ya kivita. Watakuwa ndio wanawapenda Chadema, lakini kwa mfumo wa kivita kwamba
tuwafuate Chadema, tupambane na serikali ili kutimiza lengo na kampeni ya Chadema. Ndugu yangu, hapo Chadema lazima chama chenu kitakufa, kwa sababu Chama cha Mapinduzi wao falsafa yao ni amani, na wataendelea kuitetea amani, na watataja madhaifu yenu nyinyi, na watasema nyinyi mmetumwa ili Watanzania wamwage damu. Mtanzania akifikishiwa maneno haya, ndugu zangu Chadema, kwamba nyinyi mmetumwa, mnategemea kitu gani? Kwa tunawakumbusha Chadema, mnayo nafasi ya kurekebisha mifumo na itikadi zenu ili mfikie lengo lenu la nyinyi kama chama cha siasa kushika dola. Na kushika dola kunaanzia chini, sio lazima ushike nafasi ya urais pale. Unaweza ukaanzia kwenye nafasi ya udiwani, ukaenda kwenye nafasi ya ubunge mdogo mdogo, na malengo baadaye yanaweza kufikia. Lakini katika mfumo huu ambao mnafanya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwamba nyinyi mnataka namna ya kufosi, ndio mnaweza mkajikuta mnashinda mahakamani muda wote, kwa sababu lazima mtakosea tu, lazima mtakiuka sheria za nchi. Even though mtasema bwana, we are fighting for our right. Ndiyo mna fight, lakini sheria hii, nchi hii na sheria inaongozwa na sheria, ni wabobezi wa sheria, lakini mtajikuta mnatumia wabobezi wenu wote badala ya kuimarisha chama chenu, kuongeza wanachama, mtakuwa bize kutumia ubobezi wenu wa sheria mahakamani. Mwishoni chama kitapoteza umaarufu. Hukumu ya Tundu Lissu iwafunze Chadema muwe na busara na hekima. Mimi naitwa Jakaya Kazungu Bakari, spika wa wananchi. Asanteni sana. Shukrani.